you don't know, now you know. KRG. Yeah, man. Karibu sana. Kwanza, video ilitolewa kwa mtandao. Why? Kuna tuka group fulani kwa watu ambao wamepotea kimaisha. Wanajaribu kutafuta kiki na mimi. Okay. Walidanganyana kwa studio kao. Ati wakitoa ngoma yangu mimi nitaongelelea mtandaoni alafu watapata umaarufu. Lakini sasa si hivyo, hii dunia inafanya kazi hivyo, ifanyikagi hivyo haraka. Okay. Paka utie kazi ndio julikane. Yes, imenichukua 5 years kwa eti mimi naweza kaa sehemu nikitusi mtu anaongelelewa mwezi mzima, unajua? Hiyo attention kupata wa Kenya, unajua ni ngumu sana kupata attention yao. Okay, hawa vijana walikuwa claim yao ilikuwa gani? Walisema eti kuna paka part ya ngoma yao, ati kuna jina fire, waliweka pia kwa ngoma yao. Part 2 fire. Wao kusema moto. Ati fire. Sasa mimi nikajiuliza, nyinyi mngekuwa wa fire, si basi dunia ingekuwa kwa haiwaki moto pale yote, hata watu tungekuwa tunakula. Lakini KRG unapigwa vita sana kakaangu. Azin, Sailor's Gang tunamalizana nao. Yes. Okay, all of a sudden pia, mzee mzee wanajulikana kama Zero Sufuri. Yes. Vita, wewe na Zero Sufuri, wapi na wapi? Yani kama si KRG, Zero saizi ingekuwa tu, bado analala nyuma generator. Okay, anafaa nishukuru sana. Alikuwa na lala nyuma generator. Alikuwa na lala nyuma generator ya supermarket. Lakini ile kumuappreciate kidogo, mimi nikaenda huko nikamchukua. Alafu nikamleta, nikamuosha, nikampa mavazi, nikampa ile yani warm welcome pia kwa studio. Okay. Ile kuappreciate, kwa maana mimi ninapenda kuappreciate mtu, yani kama sasa ile hakuna mtu anakudhamini. Alafu hiyo sijui kama watu wanaichukulia kama nime overvalue mtu, alafu analeta kejeli na dharau. Okay. Wanataka kukuja ku sijui nani aliwadanganya mimi kuna hela nilipewa mahali na serikali ya kupatia watu bure. Okay. Paka ufanye kazi. Wanasema money is a byproduct of work. Mm-hmm. Unajua, you cannot earn something kama haujawakia. Mimi kama KRG CEO of Fast Cash, nilikuwa nampa platform, ni aje record ngoma, niweke YouTube, apatikane, yani mafans wasikize muziki wake, kipaji chake kijulikane. Alafu yeye apate pesa baada ya hiyo. Lakini walikuja akaniambia eti mimi nimpe 100,000 dia record ngoma. Nikamuuliza, 100,000 kijana, na haukukua hata na pale ya kulala. Nguo yenye umevaa leo ni mimi nilikutolea. Mama bibi yangu alitoa nguo zangu ziko wardrobe, karibu half of my wardrobe ile nguo zilikuwa sivai. Zote akampa huyo kijana. Nikamtoa hapo, nikamfanyia mambo mengi. Lakini yeye alikuja kuenda, niliona kwa YouTube kuna show moja alienda kusema eti mimi ati sikujua hata kama amekula, nilimpeleka studio direct akarecord. Huo ni uongo mtupu na kuna mashahidi. Mtu kama kuna kijana anaitwa Golden, ni photographer. Yeye ndiye alikuwa hapo, alitega sikio akamsikia kijana mmoja anaitwa Morris akimwambia huyu kijana anaitwa Don ako na pesa. Wewe mwambie akupe laki ndio rekodi hiyo ngoma atakupa. Nataka tuzungumze kuhusu what's next for KRG. And if you don't know, now you know.